Jamani, ndugu zangu, tukiwa msibani kwa Dida maeneo Shikilango, kabla ya mazishi hapo ni nyumbani kwao, tukiwa tumefurika tukifanya ibada ya mwisho kabla ya kwenda kumzika. Hakika watu walifurika kweli. Sikiliza, tunaona tu watu wanaondoka, ndugu jamaa na marafiki walichokisema. Sikiliza mwenyewe, huyo binti kazaliwa hapa, kakulia hapa kweli. Baba anapeleka upenga kwetu, kamone kufanya nini baba? Hapana baba, anafanya fea. Anilia sana baba, anaumia sana kama mwanangu. Yani iwezekani huyo Dida tumekuwa naye hapa mtaani hayakuwa naishia kwa huko? Inakuwaje, inakuwaje jamani? Hatujapenda, hatujapenda. Upendo una udini, upendo una udini. Watu wametoka sehemu mbali mbali kumfuata Dida. Kasoma hapa, kakulia hapa. Mimi ni baba kweli, unamuona amekuwa hivi hivi mikononi mwetu. Leo mnamchukua hata kufika nyumbani kwao hapo, una baba tumepata ukwapo hapa. Mama amewasiliana familia, labda kuweka utaratibu, labda kumleta huko. Familia inatenga nini sababu? Familia inatenga nini baba? Familia ndio yenyewe ingeleta hapa, bora kupeleka msikitini baba. Sisi tukupata ukwapo, tunafuata mtu wetu kweli baba. Ndio sheria hii jamani. Mbona mama, mbona wengine hawafanyi hivyo? Angeletwa mkaweka hapa nyumbani, mara moja tukamuaga, basi akaondoka. Mama, mimi ni mwanao mdogo, sijui vingi kama ambavyo najua wewe mama wangu. Pengine kiutaratibu kabisa ilipaswa je ifanyweje, wakati Dida amefarikia hospitali mpaka kwenda kuzika? Yani alipofarikia hospitali angeletwa hapa nyumbani, umenielewa? Dida kaumwa. Dokta, kumbuka naye takribani wiki mbili mfululizo, kwa sababu hata alipata taarifa akiwa airport. Inabidi ni sikilize kwa makini, familia niweze kujua taarifa kwa kina. Simba huu umegusa watu wengi sana, lakini mwisho wa siku nipata kusikia kwamba vidonda vya tumbo vinamsumbua, na akapata nafasi ya kupelekwa Palestina kwa mwisho mwimbili, kwa takribani wiki mbili nzima. Na wewe ulimpata taarifa baada ya kuona kwamba kwa nini Dida sikike hewani? Unabidi niulize, kwa sababu mimi familia hapa nyumbani muda wote nakuja. Kwa hiyo nikamuuliza kaka mkubwa, akaniambia kweli ndugu yako anaumwa. Sawa, ni bahati nzuri au mbaya, mimi nikawa sipo nchini, nikajaribu kufanya utafiti, kweli nikapata hizo taarifa. Sasa narudi jana na leo hii nafika, jana nafika tu usiku na taarifa msiba usiku huo. Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo. Ulikuwa ume ndio kutoka safari? Kabisa, nimetoka safari jana, nimeingia kama saa 3:30 hivi usiku. Nafika tu mimi napata tu network au kundo napata taarifa msiba. Nimepata taarifa msiba, simu sasa nayo zinaingia nyingi sana kwa airport. Simu nyingi sana zinaingia. Kajiuliza, simu nini? Naulizwa kinachoendelea mtandaoni kweli? Kweli naangalia DM yangu nakuta message nyingi sana. Nikamwambia mimi sikuepo, sikuepo sehemu ambayo ina network. Ndio maana nikashindwa kupata hii taarifa mapema. Yaani mimi hapo ndipo mnani surprise kwamba unaniambia kwamba Dida amefariki. Kweli kwa hiyo taarifa jana nimeipata ni kwa njia ndege. Kufika hapo unapata taarifa msiba, mtu kasha amefariki. Wakati unaingia hapa, watu wengi walikuwa wanakuambia, ambao muongozana nao hasa, walikuwa wanakuambia hebu kaa chini, unaweza ukadondoka, haujalala kabisa. Niambie hali yako toka kupata taarifa hizi mpaka sasa. Kiweli hamna kitu rahisi ambacho mtu anaweza akasema msiba mzuri. Msiba mna uko msiba mzuri. Ukiona msiba mtu anakuambia mzuri sio wa kwake, lakini kila msiba ni wa uchungu. Mimi jana tu binafsi siwezi kulala. Haya, asubuhi siweza kufika kulala chochote. Nimeshindwa. Yaani nimeona kama imekuja kama kitu cha ghafla, ni kwamba sawa ugonjwa unaumwa, lakini kifo kimeumbwa, lakini mbona kifo kimekuwa kama kifo cha ghafla? Kweli tushazoea mtu kunazika, mauti upo, lakini imekuwa surprise. Yaani bora ungepata taarifa ya mtu anaumwa labda miezi au mwaka, unasema mtu anaumwa, lakini mtu kwa muda mfupi tu mtu anaondoka. Wewe umefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10 mkiwa Time. Yes. Baadaye mkapata na ofia kutoka hivyo ukaenda hivi. Pengine tupitishe kwenye maisha ya miaka 10 ya maisha ya urafiki wenu wa mpaka familia na nini. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni rafiki wa aina gani kwako? Hakunaga marehemu ambaye anasema kwa mabaya, lakini pasina kuwa nakumbuka, pasina kuwa na Dida singekuwa kukumbuka. Huyu ambaye mnamuona hapa na kumweka hizi kamera za waandishi wa habari. Dida ndo amemnoa kumbuka. Dida ndo amemtoa kumbuka uswahilini. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ya kumbuka, unazungumzia nafasi kubwa, na hili kila siku nalisemaga, sio kwenu tu, hata kwenye vyombo vya habari ambavyo bahati nimepita. Asilimia kubwa ya kumbuka, mafanikio ya kumbuka, asilimia 50 Mwenyezi Mungu kwanza, kila asilimia 50 yapo kwa Dida. Dida ameweza kumnoa kumbuka, Dida akamfundisha kumbuka. Hii ndio mike,
mike hapo nitakuwa uende hivi. Hapa kuna takuwa na tafsida neno hili, neno hilo nitakuwa ulifanya hivi ili usiliweke wazi, lilifumbe, lizungumze hivi. Kwa hiyo unavyoona chochote